Serikali ya Kaunti ya Samburu imefufua huduma za matibabu katika hospitali ndogo ya Wamba huko Samburu Mashariki. Hii ni baada ya kufungwa kwa hospitali ya kimisheni iliyotegemewa eneo hilo kwa zaidi ya miongo mitatu. Wakazi wanasema wamepitia changamoto si haba katika kutafuta matibabu tangu kufungwa kwa hospitali hiyo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa sasa anaarifu. Kufungwa kwa hospitali ya kimisheni ya Wamba iliyomilikiwa na kanisa Katoliki na kutegemewa na wafugaji eneo hili pamoja na wakazi wa maeneo jirani ni hatua ambayo imeathiri huduma za matibabu pakubwa, wakazi wakihangaika kusaka matibabu. Sisi tulikuwa tunategemea hospitali ya Katoliki Wamba Hospital kwa miaka zaidi ya 50. Sasa kwa leo ambulance inatoka Wamba mara 4-3 kwa siku moja kupeleka akina mama wajawazito. Tunaomba kabla ya mwisho mwaka huu ama kabla ya msimu ya mvua, dieta ya Wamba ipate kuisha na daktari aletu akae hapa. Hatutaki tena referral yoyote iende Maralal. Wakati hiyo hospitali ilifungwa, tukapata shida kabisa. Watu hata wanakufa. Ikiletwa hata wanakufa. Ikiletwa hii marumu wanakufa. Tunaona shida kabisa kwa sababu hiyo hospitali imefungwa. Tukaona shida kabisa. Hata sisi wa mama tumeona shida, kijiji umeona shida. Hatua hiyo imeishinikiza serikali ya Kaunti ya Samburu kufufua huduma katika hospitali ndogo ya Wamba iliyohudumu kama zahanati, ili kuboresha utoaji huduma za matibabu kwa wafugaji eneo hili. Kuizindua outpatient block mpya ambayo itapeana huduma za kwa wagonjwa wala wanaohusika outpatient services hapa Wamba. Lakini tuko na tunatia bidii zaidi ili kuona kwamba tumejenga pia inpatient department na any other missing services kwa hii facility, ili watu wananchi wa Samburu swa hii area Wamba waweze kupata hizo huduma za afya kama wananchi wengine. Sasa nashukuru sana serikali vile imefanya, kwa sababu kati mimi naingia hapa hii hospitali hakuna maana, lakini naona sasa iko na maana kubwa wale sana. Gavana wa Samburu Latilelelita amekiri serikali tangulizi ilifeli kuipa kipaumbele hospitali hiyo na kufichua kwamba itaigharimu serikali yake takriban shilingi milioni 350 kufufua huduma za matibabu eneo hilo. Tulitegemea hospitali ya misheni kwa muda mrefu. Na tunashukuru kwa misionari, tunashukuru Katoliki Shasha. Lakini kwa hii miaka yote makosa tulifanya ni kutokuwa na alternative ya huduma ya hospitali facility ya serikali. Sasa mpango ile tunataka kufanya ni kupeleka hii hospitali tulivyofuata. Nimehesabu ile vitu vingine vyote tunahitaji inakuja 350 million. Budget ikipitia assembly kama iko na mambo ya hospitali ya Wamba itapita. Hatuta debate hata, itapita vizuri sana. Hii ndio hospitali ya kipekee inayotegemewa na wakazi eneo hili Samburu Mashariki. Kufufuliwa kwa huduma za matibabu katika hospitali hii ya Wamba kuna wapa matumaini wakazi wa hapa, kuna wafuta machozi wakazi wa Wamba. Bonfas Barasa, Runinga Citizen, hospitali ya Wamba, gatuzi la Samburu.